Hello wapenzi watazamaji mnaofuatilia vipindi kupitia Amipro Show 257. Tuna imani kwamba mpo fresh, mko vizuri, mko smart. Niro si presenter on the mic, na kama vile mnavyozoea nikukumbusha kufanya subscribe ambayo haujaweza kuifanya, na usisahau kufanya share kwa wenzio ili waweze kupata kitu kikali ambacho utakuwa umekipata, na comment pia kwa kila ambacho utakuwa umekiona, na like ama dislike kimoja, kwa hivyo itakuwa ni vizuri zaidi na pengine uweza kukaa sawa kabisa. Kwa siku ya leo nimejaribu kuletea mwanamuziki ambaye ni mwandishi wa nyimbo nyingi tena pia nzuri. Alifanya vizuri kwa mwaka 2020 na mpaka sasa kwa mwaka 2021 huenda atafanya vizuri kama alifanya kwa mwaka uliopita. Ni Pilov, ni mwanamuziki ambaye aliandika nyimbo nyingi ikiwemo nyimbo mimi na wewe, na nyimbo nyingine ambayo inaitwa Go, alimshirikisha mwanadada ambaye ni Chaine Queen, na ikiwepo nyimbo nyingine ikitambuliwa kwa jina la Game That. Pia ni nyimbo nyingi ambazo zimefanya vizuri pia zikiwemo na video ambazo zilionekana kwamba zina quality. Ebu tufahamiane naye kwanza vizuri na tusalimiane, alafu tufahamu mengi kupitia kazi yake ya muziki. Ni aje kaka? Fresh kabisa. Upo vizuri? Nipo poa, namshukuru Mungu kabisa. Yes, P Love ni jina ambazo ambalo tunasikia kwanza ni P alafu Love. Ile P atafahamu P ni nini, litokea wapi? P pia ni jina langu. Nyumbani wanapenda sana kuniita Peter. So ni jina ambalo nimekuwa nalo, kwa hiyo nilipoamua kufanya muziki nikaona nisitafute vitu vingi sana, nikaamua tu kuchukua P nikaongezea love, ikawa P Love. Basi ikawa hivyo. Au labda mmoja anajiita Peter anaitwa Mr. P, wengine wanaitwa Paul anaitwa sijui Mr. P, kama hivyo nao kasema Peter, acha nifanye Mr. P. Tunafanya Mr. P Love hivyo ya. Alafu watu wanakusikia kwa sasa hivi, ulifanya nyimbo nyingi mwaka 2020, mwaka 2020 unaonekana kwamba wewe ni mwanamuziki ambaye uliweka ulitia fora sana. Kwa yule ambaye hajakufahamu fahamu, ulianza mwaka 2020 au vipi? Kwa sababu tukiangalia kwenye account yako ya YouTube kuna nyimbo tatu. Kwa watu wapende kufahamu kuwa mimi mziki sijaanza leo, sijaanza jana. So mziki nina muda mrefu ambao nimeingia katika industry ya mziki. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimeanza kufahamika sana mwaka jana. Mwaka jana ndo nimejitengeneza zaidi, jina langu limeenda viral, watu wamenijua. Kwa hiyo wameweza kuelewa na kazi zangu. Kiukweli mimi nimeanza mziki 2015. 2015 ndio nimeingia studio, ka record. So hivyo ndio maisha yangu ya mziki yalipoanzia. Ngoma yako ya kwanza kwa kurekodi, kama hujasahau, ilikuwa ni ngoma ipi na title? Ngoma yangu ya kwanza inaitwa Nipende Mimi. Yeah, inaitwa Nipende Mimi. Ndio nyimbo yangu ya kwanza, na naweza ngasema nilianzia pale, safari yangu ya mziki ilianzia pale. Yeah. Kwa nafahamu talenti yako kutokana na gisi alivyoiona kwa mwaka 2020, alafu anahitaji kufuata nyimbo yako ya kwanza ulianza kurekodi, ili afuatilie maisha yako ya muziki alianza vipi, anaipataje? Kwa sasa hivi nadhani watu wanajua tuko na YouTube channel yetu ambayo ninapofanya kazi na upload pale. Kwa hiyo mtu mwenye kunihitaji au mwenye kuhitaji kufuatilia kazi zangu aingie tu YouTube, andike P Love Official. Yeah. Nyimbo zinapata. Una account ngapi za YouTube? Nina account moja tu. Yeah, na moja kuna nyingine ya zamani ambayo tuliamua kuiacha kwa sababu ilikuwa, yani kiukweli ilikuwa kuna mambo yalitokea huko katikati, management yangu wakawa wameamua tuachane nayo, tukatumefungua nyingine ambayo kidogo ni ya kuingiza ugali. Yeah. Alafu ya account yako ya YouTube ambayo unaitumia kwa sasa, kuna nyimbo tatu, yani zikiwepo ni video tatu kama sijasahau, na audio moja ndo ile nyimbo Go. Japokuwa kuna video umeshaona. Alafu zile nyimbo zako za zamani, kwa hivyo mtu akitaka kuzipata anazipataje? Kwa sababu kwenye ile account ya YouTube kwa sasa haipati ile nyimbo. Hizo sasa mpaka tukae chini na uongozi tuelewane. Unajua kuna nyimbo ambazo, unajua kuna kipindi ambacho mtu unakuwa ndio uko natafuta sehemu ya kupenyea. Kwa hiyo unafanyaga vitu vingi sana. Kwa hiyo nyimbo ambazo nilimbaga kitambo ni nyimbo nyingi sana. Nyimbo nyingi ambazo ziliendaga viral tu hivyo, hatukuzi upload sehemu yoyote, lakini nyimbo zilitembea, zilienda. Sasa hivi mtaani wanazo wengine ambao waliozifuatilia wanazo. Kwa hiyo kwa sasa hivi tukawa tumekuja na ujio wetu, nikaanza nikatoa kwanza mimi na wewe, kafuata Go nilomshirikisha Chaine Queen. Kwa hiyo nyingine nimemalizia ni Game That. Kwa hiyo na kuna jua lingine linakuja soon tu. Yeah.
Yes, wewe kuanza kazi pasina kuwa na management ambayo ulikuwa nayo kwa siku za nyuma huko, ulianza kwenye account yako ipi kama wewe mwanamuziki ukiwa na kadri solo kama tunavyoita hivyo pasina kuwa na management? Ukaweka nyimbo yako ya kwanza ilikuwa ni wewe, ilikuwa ni mwaka 2020, ilikuwa ni mwezi wa pili. Na baada ya hapo ulionekana kwa nyimbo nyingine ni Go, ilikuwa ni mwezi wa 7 ndio uliweka nyimbo ya pili, ilikuwa ni audio peke yake. Baada ya hapo mwezi wa 10 tarehe 16 uliweka video ya Go, na baada ya hapo pia iliwekwa nyimbo video game dati, ilikuja ni audio video, ikawekwa tarehe 15 mwezi wa 12. Nyimbo hizo tatu kwa nini zimeanza kusogeleana? Ukitazama kwa upande wa Go video ilikuja mwezi wa 10 tarehe 16. Hapo baada ya miezi miwili ndio ikaja nyimbo game dati. Miezi miwili kwa imefuatiliana, kwa nini vile umepangilia? Kwa mimi sina la kuongea zaidi, lakini na uongozi mimi nipo chini ya management ya MT Money Team. Wao ndo wanajua kwa sababu mimi ni msanii ambaye naambiwa tu ingia studio record, kishamaliza kurecord kazi ya wao. Sasa ndo wanakaa chini wanapanga, nasema nyimbo hii itabidi tutatoa mwezi fulani, hii itafuta hivi hivyo. Kwa hiyo nilivyotoa Go ilikaa muda mrefu kidogo, wakasema kwa ni takriban miezi mitatu kwa sababu audio ilitoka mwezi wa 7 na video ikaja mwezi wa 10. Yeah. Kwa hiyo takriban miezi mitatu sio midogo. Kwa msanii ambaye ndio bado uko natafuta njia, ni sio midogo, ni mingi sana. Kwa hiyo wao wakaona kwa kuwa audio imeshakaa muda, acha sasa tuachie video. Tukaachia video, tunamshukuru Mungu video imependwa, watu wameielewa. Ni nyimbo ambayo imenipigisha hatua kubwa. Nimepata shows, nimepata deal tofauti. Kwa hiyo kiukweli namshukuru Mungu sana kwa sababu ni kuendelea na piga hatua. Kwa hiyo ikawa hivyo. Yeah. Alafu ni mwanamuziki ambao kama unavyosema nyimbo kama Go ilikupatia power kubwa hapa nchini Burundi na kuonekana kujulikana kwa jina likubwa kama kama Pilov, na pengine kuweza kupata show nyingi kama vile ulivyoonekana kwenye show ya Alikiba hapa nchini Burundi ilikuwa tarehe 26. Kwanza kupata mwaliko vile, ulijisikiaje kama mwanamuziki ambaye anaanza kuja kwenye game? Kiukweli mimi namshukuru Mungu sana. Yaani kitu cha kwanza mimi huaga namtanguliza kwanza Mungu kwa kila kitu, kwa sababu yani kwanza mimi mwenyewe sikuamini. Unajua kuna ile watu wanakaa chini na kufikiria wanasema da, kuna unajua wasanii tupo wengi, upcoming ambao wako wanafanya vizuri ni wengi, sio lazima mpaka niwataje, ni wengi ambao hata master wenyewe akiwasikia wanasikia uoga, wanasema kweli hao madogo hao wakipata nafasi yani wanaweza katoboa zaidi. Kwa hiyo mtu anakaa, unajua ile ilikuwa ni show kubwa. Kwa hiyo wakanifikiria wakasema inabidi hapa tumpate P Love, anaweza kufanya mambo yake. Na kweli namshukuru Mungu katika wasanii wote ambao walioalikwa pale, ni mimi na Bizo uwezo kwanza kusahau. Yeah, mimi ndio nilioperform pale, nimemaliza kuperform, show ikawa imeisha. Kwa hiyo hivyo namshukuru Mungu kwa kweli. Ikawa imeisha kutokana na bahati mbaya, show ikupata promo kubwa, basi mambo yakatokea. Yes, Pilov, mpaka muda huu uliendelea na kazi yako na umetambia kwamba kuna album kubwa linakuja kinyo baada ya nyimbo inaitwa Give Me That. Ila kwanza kidogo tungepata akapela kwa wimbo Give Me That ambaye ni nyimbo ambayo ilionekana kwamba ilikuja na nguvu nyingi. Yeah. Unavyokata taratibu mama, mimi kama maji kwako na tuwama, sunajua vile naipenda nyama, sichomoki kwenye penzi ni shazama. Baby, come on and step up lady, give you one more shot. Baby, come on and step up, step up, step up. Biringita, biringita, yani kama chana, naipenda yako ta iti pia na pana, na nifura isho na vyo wachana vichana, yani we hujui tunavyo kupenda sana. Yeah. Hii nyimbo ni nyimbo kali, alafu kizama na video ilitengenezwa na quality kubwa, alafu pia limeonekana lidada ligangi pale, alafu likiwa na dude huko nyuma, ulitoa wapi? Umetoa wapi ile dada vile ambapo? Kwa sababu tunafahamu kwanza kuna wasanii wengi wanatuambia eti ni vigumu sana kuwapata wasista ambao watakuwa kama makuni video kwenye nyimbo, lakini wewe kwa ulipata kidude kama kile, afika ilikuwaje? Ilikuwa ni rahisi au vipi? Kweli unajua siku zote msanii ukiwa mwanamuziki unapofanya kazi, kazi yako unaweka mezani pale, unaangalia sasa hii nyimbo inahitaji maudhui ya aje, inamhitaji nani? Unajua kuna watu sometimes huwa anakurupukiaga kufanya kitu, mtu unakuta nyimbo yake ni nzuri lakini anataka kuchukua kwenye video ambayo haendani na maudhui ya nyimbo. Unaona, kwa hiyo inakuwa inasumbua kwa namna moja ama nyingine. Lakini mimi nilivyoandika nikaweka mezani, nikasema sasa hapa nataka nifanye video. Video yangu inahitaji mwanamke asiwe mwembamba, awe ambaye kidogo tunasema mashallah amejaliwa amejaliwa au kidogo mazingira safi. Kwa hiyo tukakaa tukasema, kwa hiyo
acha tumtafute. Tukamtafuta wa kwanza, tulipata kwenye video kama wawili hivi ya Mavics. Wawili mimi kiukweli kwa upande wangu sikuwapenda. Au wawili mimi sikuwapenda, nikasema dah jamani. Inabidi tutafute na mwingine. Anasema hapana, hawa wanafaa. Nikasema hapana, mimi siwezi kutumia hao. Kwa hiyo akaja mshikaji wangu anaitwa Swaga, akanambia wapi? Kuna dem fulani hivi, ngoja nikupe namba yake uchonge naye. Kama nitumia namba yake, nikaanza kumwandikia mambo poa fresh fresh. Basi hivyo ile tumeanza kuzoeana, akamwambia bana mimi ni mwanamuziki. Akasema ya mimi nakujua wewe, si ndio Pilavu? Nikamwambia ya. Kwa hiyo akawa amenambia basi naomba tukutane. Tukapanga, akaja tukakutana. Kweli kumwangalia nikasema yes, huyu ana fit. Kwa hiyo tukaongea biashara, kwa sababu mimi sipendagi ile namfuata mtu afu naenda kumlilia, unajua mimi nataka tufanye kazi, kumbembeleza hapana. Mimi natakaga nikulipe pesa. Nikishakulipa pesa, tufanye kazi. Yani uwe serious na kazi yangu, sababu mimi nahitaji kujitangaza, nahitaji kujulikana zaidi na zaidi, nizidi kuleta heshima nchini, au sio? Kwa hiyo nikaongea naye, tukaelewana, kwa hiyo mambo yakawa hivyo. Yeah. Yes, ulisema kwamba kwa kuweza kumweka kwenye video kwenye nyimbo yako, huwa unajifikiria kwanza hii nyimbo inastahili mwanamke ambaye yukoje. Yani inaonekana na hata kwa kutoa wimbo unakuwa unajifikiria kwamba hii nyimbo inahitaji nifanye nitumie mbinu gani ili nyimbo hii itoke kubwa. So na kwa nyimbo ambayo ulimshikisha Channy Queen, uliweka Channy Queen akaja kuleta sauti kubwa kwenye ile nyimbo na pengine kuweza kuiongeza nguvu ikawa nyimbo kubwa. Kwanza ilikuwaje kwa mtafuta Channy Queen na hajakusumbua wakati ulimtafuta? Kwa sababu tunafahamu kwamba wale wasanii ambao wameshajenga jina ukimtafuta kufanyia kwa kama kolabo na hajaweza kukutambua ni nani, inakuwa ni vigumu zaidi. Ni kweli, ila kwa mimi siwezi kusema kama kuna ubaya ambao Channy Queen alinionyesha before. Channy Queen ni mtu ambaye mimi namheshimu sana sana sana. Kwanza mimi nilikuwa shabiki yake, unajua yule ni legend, ameshafanya mambo mengi, ameshawasaidia wasanii wengi, kwa hiyo hata mimi kunisaidia hakuona ajabu. Bali mimi kukutana naye ni kuna brother wangu mmoja ndio nilimwambia bana mimi nataka nifanye kazi na Channy Queen, sasa inakueje? Basi uongozi akasema kweli Channy Queen umo kikao mwanaza kafiti. Basi tukawa tumepata namba yake, tukawa tumemcheki cheki, wakaongea naye, akamwambia sasa inabidi kuje studio. Ya, kuna mambo yamenibana hivi. Nikamwambia basi poa. Nikamwambia sasa basi tupange siku nyingine. Tukawa tumepanga siku nyingine, akasema basi poa, kesho mimi lazima nifike studio. Na kweli ilivyofika kesho hiyo akaja studio, tukaingia studio kwa sababu nyimbo kila kitu nilikuwa nishaandika kila kitu. Kwa hiyo nikamwambia mimi nataka upite tu hivi. Akasema basi haina shida. Kwa sababu yule ni mzoefu, ameshaimba sana, ashafanya nyimbo kibao. Kwa hiyo haikunipa tabu. Akaingia tu studio pale, tukafanya kazi. Yeah. Yes, ulivyomtafuta akakukubalia kwamba mtafanya kazi na mkapanga siku ya kwenda kufanya kazi, wewe ukawasili kwenye studio ila hujamuona Channy Queen akitokea. Japokuwa siku nyingine mlikuja kuonana, kwa next time mlikuja kuonana na mkafanya kazi. Kabla mjionana kwa next time nyingine, kwa ile siku ya kwanza ulifika kwenye studio ila hajaonekana jamaa, sister hajaonekana. Au kuweza kujifikiria kwamba labda ni vile ambavyo wasanii wanakuwa wanapouzia kazi ya mtu au vipi, kwa sababu ulikuwa hujamlipa? Hapana, hapana, hapana. Channy Queen sio mtu wa design hiyo. Yaani mtu ambaye akikwambia nimebanwa, unaelewa kabisa ya. Yani huyu mtu kabanwa. Ni mtu ambaye nilikuwa bado sijapata nafasi ya kukaa naye chini, lakini alivyonihadisia, unajua mimi ni msanii ambaye ndio bado nilikuwa natafuta jina, natafuta njia. Hajawahi kusikia kazi yangu hata moja, lakini ana appreciate kile kitu ambacho ninachokifanya mimi. Ananiambia usijali, kama ni studio tutaingia. Kwa hiyo yeye alikuwa hajapata, hajanisikia. Kwa hiyo aliniomba mimi, akaniambia bana kiukweli kwa siku ya leo sitoweza kufika kwa sababu niko na kazi moja hivi inabidi niifanye, na haiwezi yani piga huo, yani itabidi niifanye. Kwa hiyo unaonaje? Nikamwambia basi dadangu haina shida, wewe kama hauna time kwa siku ya leo it's okay, wewe tutafanya hata siku nyingine. Tukapanga ratiba, yeye ndo akanipangia ratiba. Sasa akaniambia siku fulani inabidi tufanye kazi. Na kweli alivyofika tukafanya kazi. Yeah, kwanza alivyofika studio kwanza akasema hebu play kwanza, producer akaplay kwanza pale. Kuplay akasikia uimbaji wangu, akasema da, wewe ndo unaimba hivi? Nikamwambia ya mimi ndo naimba hivi. Akasema hapana. Kweli hebu nipe akapela. Basi nikamwimbia akapela. Akasema kweli wewe ni msanii mkali sana. Japo hujatoka lakini wewe ni yani naona kabisa una future. Akanambia basi tuka tumeingia studio pale, akaingiza vocals zake pale nini alivyomaliza, tuka tumemaliza kila kitu, akawa ameondoka. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, amenisaidia sana, hata siku ya video hakunisumbua kiukweli. Yeah. Alafu siku ya show ulivyo aliko kwenye show ya Alikiba, ukaja na Channy Queen. Mimi nilikuwepo pale, nimekuona ukiwasili na Channy Queen.
Ni kwa nini ujifikiria kuja na chaine na wakati ambapo wewe ndio umepata mwaliko? Ya, unajua yule ni mtu ambaye kwanza ameshafahamika, alafu cha pili nilikuwa naomba support. Unajua ile ni nyimbo kubwa. Ni nyimbo kubwa sana. Kila kona wanaimba. Kila kona watu wanaimba, wanaipenda. Kwa hiyo nika napata tu zile watu wananiambia, "Ah, tunamuomba Chaine Queen na yeye pia uje naye kwenye show." Ni nikamwambia, "Ah, sema kumpata." Nikabidi nikampigia simu, nikamwambia, "Sister, vipi? Kuna show moja." Akasema, "Ah, nimeona cover ile." Ah, basi amna tatizo. Wewe ukiwa fresh utaniambia. Basi nilivyompigia simu tu siku ya show hajazingua wala nini, nikamwambia jiandae nini, mimi nakuja kukuchukua. Akajiandaa fresh, nikaenda nikamchukua. Tukaingia naye stage ini. Yeah. Yaani ni support tu, anapenda kunisupport. Yeah. Of course inaonekana kwamba mlikutanisha, kama wanasemaga watu mlikutanisha damu. Labda ilikuwa ni vizuri. Alafu kwa mwaka 2020 ulifanya collab na Chaine Queen, na mwaka 2021 Pillow anaandaa akufanya collab na wanamuziki gani kama unavyojifikiria wewe? Wasanii wapo. Wapo tu wengi. Wasanii ambao tumewaplani ni watatu kwanza. Yeah, watatu, kuna wanawake na wanaume pia. Watu tuwasubiri. Watu wasubiri, kazi zipo zinakuja. Alafu zilionekana nyimbo tatu kwa mwaka 2020. Alafu kwa mwaka 2021 wategemee zaidi nyingi. Wategemee nyingi zaidi. Yeah, wategemee nyingi. Kwa sababu sasa hivi tumejipanga, kazi zipo nyingi ndani. Kwa hiyo tunamwekea nani? Inabidi tuwape ili waweze kuenjoy au vipi? Yeah. Yes, Pillow hivyo uliingia kwenye game na ulikutana na mambo mengi sana kwenye game ila Buja Flavor, na pengine uliweza kuona vingi labda vya kukata moyo au pia vya kuweza kushawishi kuendelea na muziki. Ilikuwaje kwa kitu kama hicho, labda kama kwa kushawishi ili uendelee na muziki au pia kwa kukata moyo, ulikutana na vipi? Cha kwanza mimi, unajua siku zote mtu unafanyaga kitu ambacho anakipenda. Kama mfano wewe mtangazaji, mpaka unaamua kuwa host mtangazaji ni kutokana na kazi unaipenda. Uendelee kuwa ni dream yako, unaona? Kwa hiyo na mimi naweza kusema niliingia katika muziki kwa sababu nilikuwa naupenda. Nilikuwa naupenda. Alafu pia changamoto zipo. Unajua mimi nimekulia Makamba Nyasa lake pale. Kwa hiyo ni nyumbani kule. Kwa hiyo kule kuna changamoto kama radios, hakuna radio kule, TV online hakuna kule. Kwa hiyo inakupa changamoto, studio zenyewe bado hazitoi mziki wenye quality ambayo yani inatakiwa. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kwa sababu ni vitu ambavyo tunavipenda, ili mradi tu ufanye. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo nilizopitia. Alafu pia namshukuru Mungu kwa sasa hivi vitu ambavyo vilinipa moyo. Sasa nimeshakutana na wasanii wakubwa ambao nilikuwa naona tu kwenye TV, lakini sasa hivi nakaa nao, nachonga nao, wakubwa zangu kama my brother Farias, ni mtu ambaye namheshimu sana sana sana, na yeye ashagundua kipaji changu mapema, kanambia, "Dogo, uko vizuri. Kikubwa ongeza juhudi, fanya kazi, jitume, utafika mbali." Yeah. Yes, alivyopata Big Fizzo kama mwanamuziki mkubwa ambaye tunamuita legend hapa Burundi, ukapata fursa ya kuongea naye na akajaribu kukuambia, "Dogo, fanya hivi. Ushawahi kujifikiria kufanya naye collab au kama umeshajifikiria ushawahi kumwambia hata yeye Big Fizzo akakujibu?" Yaani mimi naambia hivi, tarajieni mambo makubwa. So mimi ni mtu ambaye sipendagi kuongea sana, napendaga kazi ndio zizungumze. Kazi ndio zitaongea. Kwa hiyo mimi naweza kusema zipo collab nyingi ambazo zinakuja. Kwa hiyo wenda na yeye yumo ndani humo, uwezi jua. Yeah. Yes, kwa mziki wa Burundi paka sasa kinyume na vile ambavyo umekutana navyo kama changamoto au pia kwa vitu vizuri ambavyo vilikushawishi wewe kuendelea kwenye game, ukitizama kwa ujumla mziki unakaaje wa Burundi? Kwa sasa hivi kidogo mambo yameanza kubadilika. Unajua tofauti na zamani. Wanamziki kama jinsi wakubwa zetu ambao waliotutangulia kwenye game wanavyotupa story zamani ilivyokuwa, masponsor kwanza alikuwa haonekani, shows zilikuwa ni zama, yani mtu anaenda kufanya show nalipo hela kidogo sana, unaona? Tofauti na sasa hivi. Sasa hivi muziki ni biashara. Sasa hivi muziki ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo alafu kipindi cha nyuma mtu alikuwa akiingia katika muziki unaonekana, "Ah, huyu ni muhuni huyu. Huyu yani huyu hamna kazi nyingine anaweza kufanya huyu bali ni uhuni tu." Lakini sasa hivi hata wazazi pia wana appreciate. Wanakubali kile kitu ambacho tunachokifanya sisi. Wanasema kama mtoto wako ameamua kuwa msanii, mwache, kwa sababu washaona mafanikio ya wasanii wengine ambao wanayapata, wanasaidia familia zao, wanakuwa tu maarufu, wanakuwa na pesa. Kwa hiyo sasa hivi yani hata mzazi mwenyewe akiona, "Ah, mimi mwenyewe mama yangu alikuwa apendi mimi niwe mwanamuziki." Ya, mamangu alikuwa gapendi, lakini sasa hivi na nakosema katika watu wa kwanza ambao wananipa moyo
kwa kunisupport na kuniambia usikate tamaa mwanangu. Kwa kuwa ni kitu ambacho nakipenda na ni muda mrefu nilikukataza ulikataa. Kwa hiyo uenda uwezi jua Mwenyezi Mungu amekuandalia maisha yako mumu. Kwa hiyo focus na kazi yako, kwa hiyo ndio hivyo. Yeah. Pili vana wazazi wote wawili. Yeah, wazazi wote wawili nao. Mm. Namshukuru Mungu bado hapo. Alafu wote wana support kwenye kazi. Ah, wote kikweli. Wote wana support kikweli. Mm. Yeah. Bila vama mezaliwa kwenye familia watoto wangapi au familia yao ikoje? Mimi nipo na babangu mzazi aliyenizaa mimi na mamangu walipokuwa bado wako pamoja tulifanikiwa kuzaliwa watoto watatu. Watoto watatu mimi na dada zangu. Kwa hiyo sababu mimi babangu ni Mtanzania, mtu wa Bukoba. Kwa hiyo mama angu alikuwa ni mtu wa Kigoma. Kwa hiyo hata mimi pia nilizaliwa Kigoma. Kwa hiyo baada ya life mama angu akawa ameachana na baba, mama kaanza biashara zake, anatoka Kigoma anakuja Burundi sababu hata huko pia tulikuwa na familia. Ya akawa anakuja huku basi akawa amekutana na mwanaume mwingine ambaye huyo naweza kusema ndio babangu mdogo ambaye alinilea kipindi bado nipo, yani mtoto mdogo sana mpaka sasa hivi nimekuwa kiukweli ni baba yangu, siwezi kumuita hata baba yangu mdogo, yani ni baba yangu kwa sababu namheshimu sana na sijawahi kumkosea hata mara moja. Kwa hiyo ikawa hivyo, alivyofika huko basi wakawa wamefunga ndoa na mimi kabidi sasa nikatoka kule, nikatoka Kigoma kabidi nije kuishi Nyanza pale Makamba Nyanza lake. Kwa hiyo nikiwa mdogo, kwa hiyo nimekulia pale. Kuna wengine pia wanajuaga mimi yani nimezaliwa pale. Yeah, kikweli nimekuwa pale, nimesoma pale. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu. Yeah. Yes, pilo tumeongea mengi. Hebu jaribu kukumbusha watu ambao wanatufuatilia kwenye kupitia Amipro Show 257 social media ambazo unazitumia kwa kujibrand. Waingie tu kwenye Instagram yangu natumia pilove_official_ Facebook page naitwa pilove peter. Ukiingia YouTube channel yangu inaitwa pilove_official. Kwa hiyo hivyo ya. Yes, kama kawaida ilikuwa ni pilove mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kwenye game hii la Buja Flavor. Ilikuwa mwaka 2020 na hivi mwaka 2021 nawaambia kwamba anakuja na vitu vipya pia na sura mpya ambaye anakuja nayo na collabo nyingi kinyume na zile ambazo alizifanya mwaka 2020. Ilikuwa ni Rossi presenter on the mic from Amipro 257. Nikukumbushe kwanza pia wewe ambao ulikuwa hujaweza kufanya subscribe kwa muda huu, jaribu kuifanya na usisahau kufanya share kwa watu ili na wenyewe watizame kitu kikubwa ambacho wameweza kukitizama. Usisahau kufanya like ama dislike moja kwa hivyo itakuwa ni vizuri, na comment kwa kila ambacho utakuwa umekiona yote itakaa vizuri sawa. Basi tukutane next interview, itakuwa ni mambo mengine mazuri zaidi ya haya ambayo utakuwa umeona kwa siku ya leo.